Hi lovies, leo tunatengeza bhajia za dengu. Nimeweka unga nusu pakiti. Haya, nitaweka chumvi, unaweka kiasi chako. Alafu sasa nitakoroga unga na maji pole pole paka ushikane vizuri. Nitaongeza maji. Acha nichukue mfijo. Tachanganya unga wangu, paka ulainike kama mnavyoona. Sijaongeza kitu kingine chochote, ni chumvi tu. Aya, ndio hivyo unaona, nitagonga unga wangu paka ulainike kabisa, uwe hauna vidonge vidonge ndani. Nitaendelea kupiga. Sababu nilitumia nusu pakti ya unga, nitaenda kuweka kijiko kile kidogo cha bicarbonate soda. Haya, nitaongeza nini? Nitaongeza kijiko kama hiki nusu, siwe nyingi. Haya, nimeweka kijiko nusu cha hiyo soda, bicarbonate soda. Afu nitaikoroga tena. Alafu sasa nitachukua kitunguu maji, Tenda kuchanganya. Nitaenda kuweka kitunguu maji, nimeongeza kitunguu maji. Nimeweka na dania zangu. Alafu sasa nitapiga tena huo mchanganyiko. Hapo sasa nitaweka mafuta yangu kwa moto, napata tu moto kidogo. Alafu sasa tuendelee. Ndio hivyo mchanganyiko wangu ndio huo. Nimeweka chumvi, bicarbonate soda, kitunguu cha maji na dania. Tunatengeza bhajia za dengu wapenzi, msisahau. Afu sasa nitaenda kuroweka ukwaju wangu. Ukwaju ndo tutatumia kama sosi yake. Nitauroweka ukwaju. Hapa nishatayarisha kitunguu maji, kitunguu saumu na pilipili ukwaju. Ndio hivyo, ukwaju nitauroweka ndo wakati naendelea kuchoma bhajia zangu, na ukwaju unakuwa tayari kama hivyo mnavyoona hapo. Ukwaju utaweka kulingana na kiwango ambacho unakipenda wewe mwenyewe. Kama mimi nitaweka tatu. Nimeroweka. Mafuta yangu yako tayari. Nitaenda kuweka vidonge vidogo vidogo vya bhajia zangu kama hivyo. Kipimo changu ni hicho tu kidogo, maana naweza kula tu kwa nyumba. Ndio hivyo. Tazieka kipimo changu kama hivyo mnavyokiona. Teka kwa mafuta. Afu unazigeuza geuza ndo moto inge kila mahali. Zangu ni kubwa kubwa, kumbukeni ni za nyumbani tu, si za biashara. Ndio hivyo. Mpaka uzione zimebadilika rangi, ile imekakamba imeiva. Ndio sasa utazitoa. Kitu kuzigeuza ndio zingine zisikwe ninio green side moja. Bado vinaendelea kuiva, navigeuza mpaka uone vimeiva vyote. Naona rangi imeanza kubadilika sasa. Rangi yake imeanza kubadilika na inabadilika evenly. Ndio hivyo. Bhajia zangu ziko almost. Ziko tayari. Ukwaju nao pale pia nimeuroweka, unaendelea. Ziko tayari, sasa nitazitoa jikoni.
sawa. Bhajia zetu ziko tayari kama vile mnavyoona ndio hizo. Ziko tayari. Tutazitilia hapo. Tutazitilia hapo ndio hizo. Sasa ndo na nimeweka kwa juu yangu kama mnavyoona uko tayari. Ndio sasa nataka kutengeza. Taufinya, ufinye paka all the pulp hiyo imetoka. Kwa tembe zangu kama mnavyoona uko juu uko tayari, alafu nitaongeza kitunguu maji na pilipili. Pilipili ndio hiyo. Hapa niko na saumu. Niko na saumu yangu. Nishaitengeza ndo hiyo. Nitaeka. Nitaeka kukwaju wangu. Saumu. Alafu nitaongeza na chumvi kidogo. Chumvi. Nitaeka kidogo kukwaju wangu. Ndo hivo. Kukwaju wangu kwa tayari. Kwa tayari kukwaju wangu. Ziko tayari. Sosi yangu iko tayari. Sasa tu bado kupakua. Tunapakua kama hivyo. Nitaweka hizo kidogo tu, alafu ukwaju wangu hapa kando. Ndio huo kwaju. Acha tuangalie ndani iko vipi. Naona. There. Thank you.